na wamekasirika sana wakisema ya kwamba sio Gachagua peke yake aende nyumbani. Wamesema singo ikikatika kichwa pia iende. Kwa hivyo Ruto na Gachagua mubebe virago vyenu na muende wapi? Moja aende Sigoi, moja aende kwa hiyo Mlima Kenya usiguze. Mimi hapa niko bunge la wananchi, niko na maoni mbalimbali, watu wanataka kutoa maoni. Watu wamekasirika. Wakenya wamekasirika kweli. Kwa sababu gani? Watu hawa watu wawili walisema ya kwamba mwananchi wa chini atapata ajira, watapata dawa kwa hospitali bei rahisi, watapata elimu bora free education, watapata maji, na pia wakaahidi kwamba watatoa pesa kwa matajiri ikuje kwa maskini, kitu ambaye haijafanyika. Ati mto itoke kwa mteremko iende kwa mlima. Fake promise wamepatia wa Kenya. Kwa hivyo mimi naona wa Kenya wamekasirika. Na mimi naona sahi kiwekwa ikiitwa kura, naona Ruto na Gachagua na nyumbani. Lakini mimi nauliza penye Raila iko huwa kuna kushindwa?